Butina ga nna ke bone. Babu. Sasa mzee wangu mimi natoka mara moja. Ah, naelekea Kariakoo. Ila anajiamini sana na wewe. Wewe unajua umepigana mpita Nyerere nini? Ndio. Ndio. Maji na moto moto. Haya, wanapigana vita ya moto bendi. Oya, mzee. Wewe si ndo mlinzi hapa? Amna. Wewe si mlinzi hapa? Wewe si ndo mlinzi hapa? Sasa sikiliza mimi nikuja kuiba huko. Mimi ndio mlinzi. I'm going to go to the house. Muishi kijana wapi ndio?